Kwa mara nyingine tena, ninapenda kumkaribisha baba yetu katika Bwana, mchungaji Dr. W.F. Kumuyi, madhabahuni. Karibu sana, mtumishi wa Bwana. Tunapozungumza juu ya injilisti, najua kabisa ya kwamba baba yetu katika Bwana ni mwinjilisti, na ni zaidi ya mikutano namna hii. Amekuwa ni kiongozi katika vyuo mbalimbali. Na ni watu wangapi ambao mnaweza mkawa na vyuo na mashule mbalimbali kuwa nafasi ya kuhubiri Injili? Kwa hivyo napenda kumkaribisha sasa napenda kumkaribisha kwa heshima zote na kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya watu wengi ambayo Bwana umeagusa, mtumishi wa Bwana ameagusa kupitia katika huduma yake. Kwa hivyo nakukaribisha sana mtumishi wa Bwana. Karibu sana. Makofi kwa Bwana Yesu kwa mtumishi wa Bwana anapokuja. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Tunalitazama neno na unalikubali neno, unaliamini neno na unalikiri hilo neno, nawe utaimiliki kile ambacho neno linalokupatia. Tusimame tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru na kulibariki jina lako kuu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe usiyebadilika, na wewe ni Mungu ambaye kamwe huwezi kushindwa kwa jambo lolote. Wewe Bwana, utawaweka wenye dhambi kuokolewa. Bwana, utawafanya wagonjwa kuweza kupona, waliokuwa wamekandamizwa kuweza kufunguliwa, na ile shauku ya watu wako Bwana itakwenda kutimizwa. Bwana, jioni njema hii ya leo utafanya. Umefanya awali, Mungu wetu wa mbinguni, fanya tena. Gusa kila moja ya maisha yetu, ponye kila ambaye ni mgonjwa, wakomboe waliosetwa. Okoa maisha ya wale waliopotea. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi kama ulikuwa umesimama. Tunazungumza juu ya kitu ambacho yamkini kikawa kigeni kidogo juu ya baadhi ya watu, lakini kama tutachukua hatua na kusema kwamba hii ndio ahadi, naamini juu ya ahadi hii, alafu naitwa unaweza ukaomba na kuomba. Inakuwa ni kama Musa akiomba na kuomba na alafu akimkabili Farao. Hakuchukua hatua. Kama asingelichukua hatua, Israel kama taifa wangelikuwa wamebaki Misri pale kwa muda mrefu. Au Yoshua alivuka, lakini kuta za Yeriko, yale makuta yalisimama kati ya ile nchi ya ahadi waliokuwa wanaenendea na Yoshua na wenzake, na kama ukuta wa mpaka. Kama Yoshua asingelipiga hatua, wangelibaki katika ng'ambo hii kwa muda mrefu sana. Huyo hapa niwe mwanamke tunayemfahamu, aliyekuwa na kule kutokwa damu, na alikuwa ametumia kila kitu takriban alichokuwa nacho, lakini hakupata haujambo ya namna yoyote ile. Kwa hivyo akasikia ya kwamba Yesu anapita. Kama yule mwanamke asingelichukua hatua yoyote ile, na kwa sababu alikuwa amesikia na kusema kwamba muda wangu utakuja kufika, wewe ndiye ambaye unayeazimu muda wako. Wewe unaposema ya kwamba huu muda wangu umefika, waamini wengi wanasema muda wangu utakuja kufika. Nasikia Mungu amefanya hiki kwa huyu, Mungu amefanya, zamu yangu itakuja kufika baadaye. Lakini yule mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu akasema hapana, muda wangu umeshafika sasa. Je, wewe? Nauliza, je, wewe? Ni pale aliposema kwamba huu ndio muda wangu, ndipo alipopiga hatua. Ni ile hatua, kile kitendo kilichouleta muujiza wake. Sasa tunamkuta mwanamke mwingine, mtu ambaye hakuwa Myahudi, naye anatoka zile pande za Wakananayo, na akasikia habari za Yesu. Akaja kwa Yesu na akasema, Bwana Yesu, nisaidie, mwanangu amepagawa mno
na mapepo na anahitaji ukombozi kwa ajili yake. Na hakika huyu mwanamke hakuja na yule binti, alimwacha yule binti nyumbani kwake. Na kama ningelikuwa pale, mimi ningemtaka yule mwanamke kwamba, wewe umekuja kufanya nini wewe mama? Nimekuja kuchukua muujiza kwa ajili ya binti yangu, yuko nyumbani. Kwa nini hukumleta huyo mwanao pamoja nawe binti yako? Anasema, nimekuja tu kumchukulia. Unachukuaje muujiza wa mtu mwingine? Bahasha yako iko wapi ya kuweka muujiza wako? Je, umekuja na bahasha? Basi usinisumbue, hebu nipate kile ambacho nakitaka. Yule mama akachukua hatua, akasema, hapana bwana, binti yangu mbona amepagawa mno na mapepo, tafadhali nisaidie, mkomboe mwanangu. Na Yesu akamjibu, hakumjibu neno. Na watu wengine watasema, pengine huu si wakati wangu, lakini huyu mama akachukua hatua. Hivi unasikia kitu hapo? Je, utachukua hatua yoyote ile? Na huyu mama akakaa pale, na wanafunzi nao wa Yesu hata wakasema kwamba, Bwana Bwana, hebu muondoshe, mwambie aondoke. Akasikia, lakini hakulifanyia ile kazi. Hakuondoka, hakuwa tayari, hakuondoka kwa yale maneno ya wale mitume waliokuwa wanamzunguka, kwa idadi yao yote waliokuwa wakisema hivyo. Na katika ufahamu waliokuwa nao, yeye bado alisimama pale pale, akasema, Bwana, hebu nisaidie. Na Yesu akasema, mbona haistahili kuwapatia mbwa chakula cha watoto? Haistahili chakula cha watoto wape mbwa? Hilo lingemtoa mwanamke yule nduki kuondoka mahali pale. Hiyo ingewavunja moyo watu 99%. Angesema, huu sio muda wangu. Huyu bwana amenitamie mbwa, amenitamie mbwa, alafu bado nikae pale. Lakini si hivyo. Huyu mama akaendelea kukaa pale pale. Unahitaji kupiga hatua. Na akasema, Bwana, kweli kwamba wewe usemagi uongo Bwana. Wewe unanijua zaidi ninavyojijua mimi mwenyewe. Lakini hata mbwa nao wanakula japo makombo yanayodondoka kutoka katika meza sema bwana wao. Na ndicho ambacho nimekijia, japo makombo. Aliwapelekea wale Mafarisayo, je, walipokea? Je, waliopelekea wale Masadukayo, na je, walipokea? Na umewapatia matoleo mbalimbali, ahadi mbalimbali, lakini wamekataa. Na je, ukulilia wana wa Israeli yale makombo? Ndicho ambacho ndicho imekijia. Hebu mbwa nao wa kile chakula ambacho kimesazwa na wana wa Israeli. Na haya sasa ndio yakawa majibu ya Yesu. Akasema, mwanamke, imani yako kubwa sana. Jioni ya leo muujiza uko mikononi mwako. Hebu niende mbele kidogo. Hebu niseme muujiza uko kinywani pako. Nitasema na wewe jioni ya leo juu ya kutafuta, kusema na kukamata. Tafuta, unatafuta kutoka kwa Bwana. Alafu unasema, unatamka. Wewe ndio wa kutamka unachokitaka, na ni kile ukitakacho ndicho utakachokipewa leo. Ujumbe wangu ni kutwaa muujiza yako kwa nguvu ya imani. Kutwaa muujiza wako kwa nguvu ya imani. Unakuja kutwaa. Wakati mwingine unasema, nipe. Ameshakupa tayari. Amemtoa mwanae wa pekee, na katika yeye huyo mwana wa pekee kuna wokovu. Ameutoa tayari. Alimtoa mwanae wa pekee, na ni katika jina lake kuna uponyaji. Amekwisha kutoa uponyaji tayari. Amekwisha kutoa ukombozi tayari. Ameshatoa uzima tayari. Uzima wa milele tayari. Na uzima tele tayari. Wewe unao uzima tele, unautwaa. Nazungumza nawe tena kama nilivyosema, kutwaa muujiza kwa nguvu ya imani. Kutoa muujiza kwa nguvu ya imani. Andika vizuri kama unaandika. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11. Mathayo 11 mstari ule wa 4. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Mnayoyasikia na kuyaona. Unapokuja kwa Yesu, kuna kitu cha kuona, kuna kitu cha kusikia, na unakwenda kuambia na watu wengineo. Kama ungelikuwa mhubiri wa Injili, kuna jambo la kulisikia, alafu kuna jambo
la kulisikia na kuliona. Unapolisikia, unapoliona, kawaambie. Watakwenda kusema nini hawa watu? Watakwenda kusema nini? Vipofu wanapata kuona. Vipofu wanapata kuona. Mpaka leo wanapata kuona. Viwete wanakwenda. Wakoma wanatakaswa. Viziwi wanasikia. Wafu wanafufuliwa. Na maskini wanahubiriwa habari njema. Maskini wanahubiriwa habari njema. Nenda kamwambie Yohana, na Bwana amenituma nije nikuambie wewe. Na unachokisikia, unachokiamini, utakipokea. Alafu anatuambia katika mstari wa 12 mstari wa 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wafanya nini? Wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Wenye nguvu wanauteka, wanautwaa kwa nguvu. Na ni ile nguvu ya imani ambayo utaidhihirisha, ndio inayotufanya kutwaa huo ufalme kwa nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Wenye nguvu wanautwaa kwa nguvu. Na Musa angelikuwa muungwana sana kwa Farao, angekuwa na bembeleza. Usifanye namna hiyo. Tumekuwa hapa mbona karne hizi kadha wa kadha. Farao tumekuwa tukikutumikia. Farao bwana, ni muda wa watu kuondoka. Farao haelewi lugha ya upole namna hiyo. Na bwana wake Shetani naye kadhalika haelewi lugha ya kubembeleza. Ni lugha moja tu ambayo Farao, ambayo Herode, ambayo Nebukadreza, ambayo maguvu yote yawayo ambayo yanazuia kanisa, kuna lugha moja tu wanayoelewa, ni ile lugha ya nguvu ya imani. Kitu chochote kile ambacho kinakukamatilia chini, chochote ambacho kinakuzuilia, chochote ambacho kinaondosha ule urithi ambao mbingu imekwisha kufanya matoleo kwa ajili yako, sio kwa kurai. Tunaomba, tunasihi kwa majuma, kwa miezi. Na Bwana anatuambia ya kwamba tokea wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni na kila kitu kinachohusiana na ule ufalme wa mbinguni, wale walio wenye nguvu ndio pekee ambao wanautwaa, wale wenye nguvu ya imani. Na ndilo ambao utafanya siku ya leo. Utakwenda kukitwaa kile ambacho ni mali yako. Wokovu ni mali yako, na ushindi wa wote ni mali yako, na uhuru mbali na nguvu za giza ni mali yako. Ujasiri kuyatenda makusudi ya Mungu ni mali yako. Uweza ni wa kwako. Uponyaji, umeponywa kwa mapigo ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu umeponywa. Ukombozi na ukadhalika ni mali yako. Kila kitu chema ambacho ki mali yako, leo unakitoa hicho kwa nguvu ya imani. Kuna mambo matatu jioni ya leo tunakwenda kuyatazama. Jambo la kwanza, tafuta. Jambo la pili, sema. Jambo la tatu, kamata. Jambo la kwanza, tafuta muujiza kutoka kwa Bwana. Bwana yuko katikati yetu. Pale wawili au watatu walipokutanika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Hapo mimi nipo katikati yao. Yesu yuko hapa leo, na nguvu yake haijabadilika bado. Upendo wake haujabadilika bado. Huruma yake haijabadilika bado. Alichokifanya awali atakifanya kwa mara nyingine tena jioni ya leo. Jambo la kwanza basi litakuwa ni tafuta muujiza wako. Tafuta muujiza wako. Na hivi niliuzungumza vipi ule muujiza? Niliuelezea vipi muujiza wako? Unao muujiza wako. Umesajiliwa ule muujiza kwa jina lako. Na hapa naja
kama tarishi, nami nakuletea ule muujiza wako kutoka kwa kwenye ofisi ya Bwana Posta aliyeutuma. Jina lako limeandikwa kwenye ile bahasha yako, na hakuna yeyote mwingine atakayeudai muujiza wako. Hakuna atakayechukua nafasi yako. Kila kitu mbingu ilicho nacho kwa ajili yako na kuletea wewe sasa. Nasema hii ni bahasha yako ya muujiza. Tafuta muujiza wako, tafuta muujiza wako toka kwa Bwana. Jambo la pili, tamka. Je, kama na mimi natamka alafu haitokei? Je, umeshawahi kugundua ya kwamba wale wote ambao unawakuta katika Agano Jipya toka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi wakati huu wa sasa, hao wote walikuja? Kwa mfano, mwanamke yule mwenye kutokwa damu hakuuliza kwamba je, kama nikimgusa alafu nisipate uponyaji wangu? Wao hawakutafuta namna mbadala. Unapokuja na unapotafuta na ukatamka, wewe utakuwa nacho kile ukitamkacho, nami nitakuwa nacho kile nikitamkacho. Sema, uambie mlima ung'oke. Uambie ule mlima kufanya nini? Kung'oka. Je, kuna mlima wowote katika maisha yako? Je, kuna mlima katika familia yako? Je, kuna mlima katika taifa letu hapa? Na kama wewe na mimi tutakubaliana kugusa kitu chochote, kitatendeka. Na tunakuja mahali hapa kwa mpatano jioni ya leo. Mimi nipo hapa nikuambie ya kwamba wewe unao muujiza, ukiwa na jina lako umeambatanishwa nao huo muujiza. Na wewe unapoamini huo muujiza, tayari utakwenda kukutokea wewe muujiza wako. Jambo la tatu ni kamata muujiza wako katika wakati huu. Kamata muujiza wako wakati huu. Farao alikuwa akimwita Musa na akamwambia Musa, chonde haya mavyura yote yaliyo katika uso wa nchi. Hebu mwambie huyo Mungu wako kwamba ayaondoe haya mavyura katika nchi, sababu mavyura yalikuja kwenye kila chumba, yalikuja kwenye kila jiko, yalikuja katika mahali pote pasebule, kila mahali mavyura yanaruka huku na kule. Farao akaona kero kwamba hayo mavyura yaondoke. Kwa hivyo Musa akamuuliza kwamba wewe, hebu nitamkie sasa, mpira uko mikononi mwako, hebu niambie Farao unachokitaka. Unataka hawa mavyura waondoke lini? Unataka lini haya mavyura yatokomelee mbali? Kwa kushangaza kabisa, Farao akasema kesho. Kesho? Unataka kukaa masaa mengine 24 na kero hii ya mavyura? Unataka kukaa na vyura masaa 12? Unataka mavyura yaondoke lini? Leo, sasa, iko mikononi mwako. Hebu kamata muujiza wako katika saa hii. Na sina uhusiano wote ule mimi na Farao. Mimi sio mwana, mimi si nduguye Farao, mimi sio wa taifa moja na Farao. Yeye akasema kesho, lakini mimi nasema sasa. Kama si sasa hivi. Na kama utasema sasa hivi, basi itakutokea wewe sasa hivi. Hebu tuangalie jambo la kwanza. Tafuta muujiza wako toka kwa Bwana, toka kwa Mwenyezi. Angalia Isaya sura ya 55 mstari wa 8 ule, anasema mtafuteni Bwana. Wajua kabisa ya kwamba unalohitaji katika jambo fulani ambalo Bwana peke yake aweza kukupatia wewe. Unahitaji wokovu, ni Bwana peke yake awezaye kufanya hivyo. Kwa sababu hakuna jina lingine ambalo tumelipewa wanadamu ambalo kwa hilo mwanadamu anaweza kuokolewa, isipokuwa jina moja tu, jina la Yesu. Na ndio maana unamtafuta Bwana. Mwanamke aliyokuwa na swala kutoka damu alijua kwamba amejaribu kila namna, nimejaribu kila daktari, nimejaribu kila tabibu, na wote hawakuweza. Alijua fika ya kwamba uponyaji unakuja pekee kutoka kwa Bwana Yesu. Na ndio maana akamtafuta Bwana Yesu. Kipofu yule Batimayo alijua kabisa ya kwamba hakuna namna nyingine, hakuna uwezo kutoka kwa mwingine yoyote kufunguliwa macho yake yeye aliyokuwa amepofuka. Ni Bwana Yesu peke yake aliyeweza kufanya namna hiyo. Kwa hivyo kipofu Batimayo akamtafuta Bwana Yesu. Na watu kama kina Zakayo akapanda juu ya yule mkuyu, kwa sababu alijua fika
ya kwamba kuna kitu ambacho nakihitaji, ambacho Bwana Yesu peke yake ndiye awezaye kufanya. Mtafuteni Bwana. Je, unamtafuta Bwana kwa ajili ya jambo fulani ambalo hakuna mtu duniani awezaye kulifanya, ambalo wewe mwenyewe huwezi kulifanya kwako wewe mwenyewe? Ni wewe utambuzi kwamba hakuna mwingine awezaye, ndio unayekufanya uje kwake. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Maadamu yu karibu. Angalia aya inayofuata pale, Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na mtu mbaya na aache mawazo yake. Na unajua wakati mwingine tunapokuwa tumeamini, unasema namwamini Yesu Kristo, unasema mimi mtoto wa Mungu, ati unasema nishazaliwa mara ya pili, lakini tunayo mawazo ambayo yanatuwekea mipaka, mawazo ambayo yanatuzuia, mawazo ambayo yanajenga ukuta kati yetu tusiye na muujiza tunaohitaji. Hebu nifafanue kidogo zaidi. Hebu niweke maneno mengine hapo. Nitumie maneno mengine badala ya huyu mtu mbaya. Sababu unaposema mtu mbaya na aache mawazo yake, unaweza kudhani kwamba mimi bwana bisimo katika watu wabaya bwana. Mimi sio mtu mbaya, mimi sio mtu muovu bwana. Je, kama hebu mtu asiye, ni kama ningesema mtu asiyeamini aache mawazo yake. Na kuweka sasa katika mahala hapo, sababu Tomaso alisema mimi sitoamini. Tomaso alikuwa si mtu ambaye hakuamini kwa maana ya kwamba yeye hakuwa mtu ambaye hajaokoka. Alikuwa mwanafunzi wake Yesu. Na Tomaso japokuwa alikuwa si mtu ambaye hajaamini, alikuwa mtu mwenye kuamini, lakini bado alikuwa haamini katika kufufuka kwa Yesu. Anasema mtu asiyeamini aache mawazo yake. Je, nikiweka neno jingine pale, hebu anayeyumba aache mawazo yake. Sababu mtu anayeyumba ni kama mawimbi yako hapa na pale, na yuko mahali hapa naamini wazo. Hebu yule asiye na msimamo aache mawazo yake ya kutokuwa na msimamo. Ye, kama pengine ningelisema hebu asiyefundishika aache mawazo yake. Kuna watu ambao baada ya kuwa wamekwisha kufanyika watoto wa Mungu, wamezaliwa mara ya pili miaka pengine 20, 25, 30 iliyopita, na wakapitia madarasa fulani hivi ya wanafunzi. Mambo waliojifunza miaka 25 iliyopita vikawa ndio jambo la mwisho kabisa ambalo wao wanaweza wakajifunza. Ndio bado wanakwenda katika nyumba ya ibada, lakini unachokisema zaidi ya yale ambayo wamesikia katika elimu yao ya msingi ya kiroho miaka 25 iliyopita, hayo wanayosikia leo yanapita masikioni mwao. Kwa nini? Kwa sababu si watu wenye kufundishika tena kwa upya. Na Mungu anasema utakuja sikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Utaona mambo ambayo hujayaona bado. Unaona watu wengine wanahudumu kwa namna ambavyo wewe hujawahi kusikia inahudumika. Usiwe mtu usiyefundishika. Nasema usiwe usiyefundishika, ili kwamba upokee kutoka kwa Bwana kupitia watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia katika majira yako husika. Na angalia mahali pale anasema mtu asiye haki na aache mawazo yake. Mtu asiye thabiti aache mawazo yake. Mtu asiye amini na aache mawazo yake. Hebu mtu asiyefundishika, hebu mtu asiye mwaminifu aache mawazo yake, na hebu amrudie Bwana. Hebu na amrudie Bwana. Na unajua wakati mwingine tunasema kwamba mimi sijaenda mbali na Bwana, mimi mbona si mrudi nyuma Bwana, sijaacha imani yangu Bwana. Naelewa kabisa mambo nayotakiwa kuelewa, lakini mara nyingi tunahitaji kuweza kurejea katika ile njia ya Bwana, katika neno la Bwana na kwa yale mawazo ya Bwana, kwa sababu sasa nakwenda kutuambia jambo ambalo nakwenda kulisoma sasa. Na amrudie Mungu wake Bwana wetu, kwa maana yeye atamrehemu. Nipe amen kubwa hapo. Naye atamrehemu. Yeye anasamehe, lakini yeye hasamehe kwa namna ya kawaida tu. Yeye atoe msamaha kama ambavyo jirani yangu ananisamehe. Yeye Mungu asamehe kama ambavyo wanadamu ambao wamewakosea wananisamehe. Nimesikia juu ya mtu mmoja anajiita kuwa yeye ni mwamini, akasema ndio nakusamehe, lakini mimi ninakusamehe kama Daudi alivyomsamehe Shimei.
Nikamwambia, una maana gani wewe? Akasema alimsamehe kwa muda, lakini bado alikuwa na kinyongo ndani ya moyo wake. Na wakati alipokuwa karibu kufa, akamuita Sulemani, akamwambia, Sulemani, nilimsamehe huyu bwana Shimei, huyu bwana, lakini shughulika naye. Hiyo sio msamaha wa Mungu. Mungu anaposamehe, anasamehe kabisa kabisa, kwa furaha kabisa, anasamehe kwa moyo mkunjufu, anasamehe kwa furaha. Na anaposamehe hajuti kwamba hivi, kwa nini nimemsamehe huyu bwana? Kwa nini nimemsamehe huyu mtu muhuni huyu? Amekusamehe kwa namna gani? Na kuuliza, amekusamehe kwa namna gani? Kabisa kabisa, kwa maana yeye atakurehemu kwa utele. Angalia mstari unafuata, na arejee kwa Mungu wake, maana mawazo yangu, mstari wa 8 ule, si mawazo yenu. Unahitaji kuweka sanjari mawazo yako na mawazo ya Bwana. Anasema, wala njia zangu njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na ndio maana anatuambia, hebu geuza mawazo yako, yalete mawazo yako katika ile tafakari ya Mungu wako. Na alafu anaendelea kusema katika mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko hiyo mvua na hiyo theluji, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu, na mtu alaye chakula. Anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litalifanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Katika maisha yako litafanikiwa katika mwili wako, litafanikiwa katika roho yako, katika mambo yale niliyolituma. Kama ni neno la uponyaji, hilo neno litafanya uponyaji. Kama ni neno la msamaha, hilo neno litafanya msamaha. Kama ni neno la wokovu, hilo litatenda ule wokovu. Kwa hivyo mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tumekuja mahala hapa jioni hii ya leo. Jambo la kwanza, tafuta. Unachokitafuta utapata kuwa nacho. Hebu angalia sasa sura ya 6 ya kitabu cha Luka sura ya 6, Luka 6:19. Anasema, na makutano wote, anasema na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka. Akawaponya wangapi? Wote. Akawaponya wote. Wakaponywa wote, akawaponya wote. Je, amebadilika? Mimi ni Mungu nisiyebadilika, sibadiliki. Na kama kweli waamini ya kwamba yeye yu Mungu na kwamba yeye hajabadilika, basi utaona ya kwamba anawaponya hao wote. Atatenda hivyo tena. Je, unaweza kafikiri, unaweza ukaona juu ya watu milioni 3, watu ambao watu milioni 2 hadi 3 wakitoka katika ile nchi ya Misri, na kulikuwa hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa katika machela. Katika watu milioni 3, hakuna aliyekuwa anatembelea magongo, hakuna aliyekuwa mgonjwa. Biblia inasema hapana aliyekuwa mwenye kukwaa, hakuna aliyekuwa anajikongoja. Na kulikuwa na watu wazee kuliko Musa, walikuwa na zaidi ya miaka 80. Haruni alikuwa na 83, Miriamu alikuwa na miaka 12 zaidi ya miaka ya Musa, 92 panginepo. Watu wengine wote waliotoka katika nchi ya Misri, baadhi yao kwenye miaka yao 40, 50 au 60 au 70, na
anasema hapana hata mmoja kati yao aliyekuwa mnyonge. Na jaribu kuangalia wale mitume 12 wale, na hapakuwa na mnyonge katika wale mitume 12 wa Bwana Yesu. Hapakuwa naye alikuwa mdhaifu katika wanafunzi wale, akawachagua na wengine 70, na hapakuwa na mnyonge katikati yao, hapakuwepo naye. Alafu katika siku ile ya Pentekoste, wale wa 120 waliokuwa pale gorofani pale, hapakuwa na mnyonge hata mmoja katikati yao. Na tunaambiwa kwamba Yesu Kristo yeye yule katika maisha yako. Yesu Kristo yeye yule katika maisha yangu. Yesu Kristo yeye yule jana, yule leo yule leo yule. Usiende haraka. Leo yule katika maisha yako, yule katika mwili wake, yule aliwaponya wote, na bado ni yeye yule aliwaponya wote. Yeye upendo wake haujakoma. Amen. Nguvu zake hazijatindika bado, ile huruma yake bado haijabadilika, na ule uradhi wake bado haujageuka bado. Na aliwaponya watu wale wote, aliwaponya wote. Atawaponya wote mahali hapa, atatuponya sote. Na wajua kuna aina mbalimbali za amina. Amen. Kuna amen ambayo kuna sijui mie, kuna amen, lakini kunayo amen ya nguvu. Amen. Bwana atatenda hivyo katika maisha yako. Naja katika namba 2 sasa, kipengele cha pili. Namba ya kwanza, tafuta. Na unapotafuta sasa kuna kutamkia mlima kung'oka, kuondoka. Tutazame kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 11 ile. Marko pale sura ya 11 na kusomea kuanzia mstari wa 23. Kitabu kile cha Marko, injili kama alivyoandika Marko, kuanzia sura ya 11 mstari wa 23, anasema amin nawaambia, kila ambapo Yesu atakwenda kusema jambo, na pale ambapo tunamfahamu Yesu Kristo kwamba yeye ndiye kweli yote, na lolote ambalo lilisema, hata kama hakuanza kwa kusema kwamba amin, daima alikuwa anasema kweli. Lakini pale alipokutaka kwamba upate kuwa na usikivu na ufahamu na uhakika pasipokuwa na shaka yoyote ile, ndipo anaporudia na kusema amin na kuambia. Na anaweza kuambia hakika na kuambia wewe, anasema pasipokuwa na shaka yoyote ile ya kwamba nakuambieni. Anasema akiwa na uhakika wote kabisa, nakuambia, nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, atakayeuambia, anasema yeyote. Agano la Kale alikuwa ni Musa ndiye aliyekuwa na fimbo yake. Yoshua hakuwa nayo fimbo ile, na Haruni naye kadhalika hakuwa nayo fimbo, isipokuwa kama Musa alimpatia. Na wale watu wengine wa Israeli, wana wa Israeli wale hawakuwa nayo fimbo kama alikuwa nayo Musa. Lakini twaja sasa katika Agano Jipya, na sio Petro peke yake na wala sio Yohana peke yake. Sasa na wewe pia umo. Mungu amekuweka na wewe pia katika orodha. Nami niko katika orodha. Na yeyote. Sasa yeyote, wanawake nao pia wapo katika hesabu ile, wapo katika orodha ile. Yeyote, wale vijana majenzi nao wamo katika ile orodha. Yeyote. Vijana, hebu majenzi, msiwe na haraka kutusukumeni sie ambaye kidogo tumefikia jioni. Mungu ashukuriwe kwamba Bwana amenipa neema, niko bado kwenye orodha ya waliomo. Hebu jiambie nafsi yako, niko kwenye orodha. Na yeyote atakaye uambia mlima huu, unaniachaje mimi peke yangu kusema kuambia mlima wako? Wewe na wewe sasa utauambia mlima wako leo. Unatafuta alafu unasema. Anasema yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Elewa,
hakuzungumza juu ya kichwa. Kichwa chako kinaweza, akili yako inaweza kuwa inahangaika, lakini moyo wako ukawa umekaza. Mawazo yako yanaweza kurandaranda, lakini moyoni mwako umejiamini. Lolote ambalo liko katika mawazo yako ni kama ambavyo akili imekuwa ikihifadhi taarifa. Hiyo ni asili, lakini sasa haya ni maarifa ya kimafunuo ambayo sasa moyo wako unapokea. Unasema, akauamuru kwamba ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Sio akilini mwake, asione shaka moyoni mwake. Sina shaka moyoni mwangu. Amen. Moyo wako uko mwema kama ulivyokuwa wangu. Moyo wangu uko mwema kama ulivyokuwa wako. Na kama nisingelipata shaka, nisingelitia shaka moyoni mwangu, na wewe kadhalika usingelitia shaka moyoni mwako. Kama ni hivyo, kuna muujiza na kutokea wewe leo. Alafu anasema, ila aamini kwamba hayo aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Mimi yatakuwa yangu, na wewe yatakuwa yako. Sisi yatakuwa yetu. Hayo yatakuwa yake. Hatapata kitu ambacho hakukisema, atakipata kile ambacho amekisema anakitaka. Nakumbuka ya kwamba haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Unajua, sipendi watu ambao wanamlinganisha Yesu amesema na Paulo amesema, au ni Roho Mtakatifu ndiye, ni Roho Mtakatifu ndiye amesema yote yaandikwe. Na haya kadhalika ambao Roho Mtakatifu amevuvia yatakwenda kutimia, sababu neno linakuwa jipya kama jinsi ambavyo Yesu Kristo yuna upya. Lile neno ni kweli kama ambavyo Yesu naye ni kweli. Na ndio maana nasema katika mstari wa 24 pale, mstari wa 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kwa sababu ya yale ambayo amesema katika mstari wa 23, anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya yule yeyote anayeuambia mlima huu kwamba ung'oke na ukatupe baharini, na asione shaka moyoni mwake, naye anaamini ya kwamba anayapokea yale aliyoyasema, nami nawaambia, yoyote yaweke pamoja. Yoyote ukiweka hayo pamoja, kuna kuwa na mlipuko wa miujiza. Anasema, na kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbuka, neno ni kile ukisemacho. Na jioni ya leo ni kile pale ulipo unakisema. Umekuwa unakisema kwa mara ya kwanza, na unatambua pengine kwa mara ya kwanza, kumbe naweza nikasema jambo nikawa na kile ninachokisema. Kumbe naweza nikasema, naweza nikanena uponyaji wangu na nikawa nao uponyaji. Naweza nikasema ule uponyaji wa taifa hili, nena uponyaji wa taifa letu, tutakwenda kuwa nacho kile tukisemacho. Amen. Hebu tazama katika kitabu cha Luka, Injili kama alivyoandika Luka sura ile ya 17 mstari wa 5, ule mstari wa 5. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Ni maombi ya sampuli gani? Yesu alikuwa na mwitikio gani kwa maombi haya, kwa dua hii? Angalia aya inayofuata pale. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya nini? Kama chembe ya nini? Kama chembe ya haradali. Imani kama chembe ya haradali. Kama chembe ya haradali. Mngeuambia mkuyu huu ng'oka, ukapandwe baharini, nao ungewatii. Amen. Kubwa hapo. Amen kubwa. Ndiyo. Sasa sina mti wa mkuyu hapa ambao nataka kuung'oa
na kwenda kuupanda baharini, sina huo mlima. Lakini ule mti ambao hatutaki, ambao unasimama kunako njia yetu, ule ugonjwa, ndio mti huo. Au kule kunyong'onyea, kule kuwa na msongo, huo ndio mti ule. Na ile aina ya maradhi ambayo hayana tiba, kwa mfano, na ni kama ule mkuyu unaotajwa hapa. Na minaja jioni ya leo kukuambia na kuambia mlima huo mti wako huo ambao unakuzuia maendeleo yako, na minauambia huo mkuyu huo, na uambia mkuyu ule ng'oka na ukatupwe, na unapaswa kukutii wewe. Unapaswa kukutii wewe, kung'oka. Unapaswa kukutii wewe. Amen, amen. Na kwa hivyo tafuta. Namba 2, sema, tamka. Alafu sasa jambo la tatu kaa vizuri hapo, ni kulikamata. Ukamate muujiza lini? Sasa. Kamata uponyaji wakati gani? Sasa. Ule ukombozi gani? Ukombozi wako wakati gani? Sasa. Na ule upenyo wake, ufanikio wako wakati gani? Uamsho wako wakati gani? Sasa. Katika saa hii. Tunatazama kwenye kitabu kile cha Marko, sura ya 5 ile. Marko sura ya 5. Twende pale kuanzia mstari wa 25 ule. Marko sura ile ya 5 mstari wa 25. Hata Marko sura 5 mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka mingapi? 12. Mstari unaofuata mstari wa 26, na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, lakini kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mara nyingi unapokuwa umeteseka kwa mwaka 1, 2, 3, na wanajua watu wataanza kusema kwamba Mungu anakufundisha pengine somo fulani. Kwa nini usiachilie mbali na kukubali kwamba unajifunza tu kuwa na subra? Lakini mwanamke hakuwa na aina hiyo ya falsafa hiyo, hakuwa nayo. Kwa nini usielewe kwamba kama hutaweza kuondosha, hebu zoea tu hiyo hali, kuwa na subra? Hapana, huyu mwanamke hakukubali sampuli hiyo ya subra. Siwezi kuzoea kitu ambacho kinatoka katika mikono ya ibilisi, shetani. Siwezi kubaliana naye. Na Mungu hata mtumia shetani kunifundisha mimi, mtoto wake, mtoto wa Mungu, somo. Hapana, kwa sababu aina yote ya magonjwa yalikuja kutoka kwa shetani. Je, magonjwa yametoka kwa Mungu? Jinsi gani Mungu alivyomtia Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa uweza, aliyezunguka huko na huko akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wameonewa na nani? Na Mungu? Hapana. Walioonewa na Mungu? Hapana. Walioonewa na ibilisi. Magonjwa haya yote Yesu aliyoyaponya, aliyoondosha, yalikuwa ni mikandamizo ya shetani. Kwa hivyo mwanamke huyu aliyekuwa na swala kutoka damu, na kumbuka mwanamke yule mwingine aliyekuwa amepindwa na shetani miaka 18, Yesu akasema ya kwamba shetani ndiye aliyekuwa amempinda mwanamke yule miaka 18. Kwa hivyo usichukue ugonjwa wowote ule au maradhi yoyote yale, usiyachukue hayo aina ya udhaifu uliokuwa nayo kama pengine ni mitihani kutoka kwa Mungu Baba yetu. Hapana, la hasha. Yeye ana masomo, ana mitihani mingine mingi kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, na masomo mengi ya kutufundisha pale. Ana masomo mengi na aya chungu mzima za kutufundisha. Hahitaji kuwazima masomo kutoka kwa shetani kuwafundisha watoto wake awapendao. Hana haja ya kuwazima masomo kutoka kwa shetani ya kufundisha. Sitajifunza somo lolote kutoka kwa shetani, sina cha kujifunza kwake. Sitajifunza somo lolote kutoka katika majini na mapepo wabaya. Na watu wakamwambia yule mama, kwa nini usikubali jambo hili? Pengine Mungu anakufundisha masomo, mitihani Mungu anakupatia. Hapana, hakuna mtihani wowote katika magonjwa. Hakuna mtihani wowote katika udhaifu. Biblia inatosha kukufundisha masomo yote. Mungu atakupatia haja yako kila wakati unapotafuta, unaposema, unapotamka. Tunaambiwa hali yake huyu mama ikawa mbaya. Haya, inayofuata pale mstari wa 27, anasema mstari wa 27, aliposikia. Hivi umeshawahi kusikia habari za Yesu asilani? Je, umeshawahi kusikia habari za Yesu ulipozaliwa pengine mara ya pili?
Je, umeshawahi kusikia habari za Yesu wakati wowote ule mtu kaja kukuambia? Je, umeshawahi kusikia habari za Yesu kila Jumapili? Je, habari za Yesu kwenye huu mkutano umezisikia? Kuanzia siku za mwanzo za mkutano huu tumezungumza juu ya Yesu. Na huyu mama alisikia habari za Yesu. Alisikia vya kutosha. Na wewe umesikia vya kutosha. Unachohitaji sasa ni vitendo. Nasema vitendo. Nawe utaupata muujiza kwa jina la Yesu. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Mstari wa 29, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Nitapona. Tunaweza tukamuuliza huyu mama swali. Mama, umekuwa ukiteseka kwa miaka 12 takribani. Sasa ni lini uponyaji wako unapotaka uje? Sasa. Wajuaje kwamba ni sasa? Kwa sababu nitakwenda kumgusa sasa. Mimi ndiye nachukua uamuzi. Na mimi napoligusa vazi lake, mbona nitakuwa mzima? Je, utamuuliza Petro amguse Yesu kwa niaba yako? Anasema hapana, mimi nitafanya hivyo moja kwa moja, sababu mimi naona inatendeka. Naona inavyokuja kutokea. Nami naona nikilishika lile pindo la vazi lake, ninakamata muujiza wangu. Itakuwa ule udhaifu utaondoka mara moja. Anasema nitakuwa mzima. Angalia mstari unaofuata pale. Maana alisema mara mstari ule 28. Mara chemchem ya damu yake ikafanya nini? Ikakauka. Mstari 29 ule. Kila chembe ya saratani, mstari 28 ule, kila chembe itakauka. Na mambo yote ya utokaji wa damu usiokuwa na mpango ambao hapasi kuwa pale, kila kitu kitakaukilia mbali. Na anasema akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amepona msiba ule. Wakati wako umefika. Angalia mstari wa 34. Sasa Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Imani itendayo kazi. Imani hai. Ni imani ambayo inasema, nitamgusa, nitasema kwa sauti, nitatamka, nami nitapata hicho nilichokitaka. Jioni ya leo, ona, tafuta, tamka, kamata. Toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu wa uteka. Na ile nguvu walionayo ya imani. Imani inayo nguvu. Imani inayo uweza. Na unapotamka, ule mlima utang'oka. Unapoambia mlima ng'oka, unakwenda kung'oka. Kama mwenye asiye haki, mtu asiye thabiti akiacha mawazo yake, hebu aache mawazo yake. Hebu asiyefundishika aache mawazo yake. Hebu asiyeamini aache mawazo yake mabovu. Yale mawazo mabovu tuliokuwa nayo awali, achana nayo. Tupata kuelewa ya kwamba Mungu atakugusa jioni njema ya leo. Mungu atakuponya mahala hapa leo. Kama wewe na mimi tukipatana kwa kuligusa jambo lolote lile ambalo tutamuomba Mungu jioni ya leo, atalifanya. Lini? Nasema atatuponya. Lini? Sasa. Atatukomboa. Lini? Sasa. Atatusamehe kabisa. Lini? Sasa. Je, unaamini hilo? Tafuta, tamka, kamata. Pale tulipo, hebu tuinuke pamoja. Inuka pale ulipo. Ni lako. Ni muujiza wako kwa kuomba kwako. Nasema ni muujiza wako kwa dua yako. Inamisha kichwa chako, fumba macho yako pale ulipo. Sasa wajua fika ya kwamba msamaha
wapatikana kwa ajili yako. Huhitaji kubeba hatia, kuwa na hatia katika maisha yako yote. Huhitaji, tafuta, mwambie Bwana nisamee, nisamee. Unatamka, mwambie Bwana asante Bwana kwa sababu umenisamee. Kamata, mshukuru kwamba Bwana umenisamee dhambi zangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Wewe ambaye uko mahali hapa, anakupenda, hujatoa maisha yako, anakupenda wewe kama anavyowapenda wengine ambao wamesamehewa, na hataki ampendi A au B kuliko akupendavyo wewe. Anasema njoo nami nitakupumzisha. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu ataokolewa, atakombolewa, atawekwa huru. Ni uhuru wako, ni wokovu wako. Amen. Unahitaji msamaha katika moyo wako, atakusamehe. Unahitaji wokovu, atakupatia wokovu kwa neema, si kwa ustahili. Nataka nipatane na wewe, na kama wewe na mimi tutapatana kwa kuhusika kwa habari ya msamaha, Bwana atatenda kwako. Nyosha mkono wako juu. Unataka msamaha? Nataka nikubaliane na wewe. Unataka msamaha? Unataka ukombozi? Unataka kufutiwa dhambi? Nataka wokovu wako? Tupatane mimi na wewe. Wewe na mimi tunapatana. Mimi nakubaliana na wewe. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, naomba ya kwamba utawasamehe wale ambao wananyosha mikono yao kwa jina la Yesu. Bwana, samehe. Bwana, si kwa kijuujuu, si kikawaida. Bwana, wasamehe kwa utele. Na hebu ile furaha ya msamaha wao na ule msamaha wa wokovu wao uingie msamaha ndani ya mioyo yao, ukae fika ndani ya moyo wao, na ule msamaha umiliki na kutawala mioyoni mwao. Hebu msamaha ule utendeke sasa, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Sasa wakati wa uponyaji. Nasema sasa atakuponya. Amen. Amen. Tafuta, tamka na ukamate uponyaji wako kwa ile nguvu, kwa ule uweza wa imani. Unautoa uponyaji wako, unautoa ukombozi wako, unautoa uhuru wako. Unataka changamoto yote aiondoe Bwana katika moyo wako na maisha yako. Utanyosha mkono wako juu, na weka mkono wako mwingine palipokuwa na gonjwa lile, tatizo lile, mkasa ule, msiba ule. Bado ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Atakuponya. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa pendo lako. Sante kwa huruma yako ambayo kamwe haikomi. Sante Bwana kwa nguvu ya uponyaji ijayo, nguvu ijayo kwa watu wako sasa. Bwana, mguse kila mmoja popote pale alipo. Uponyaji wako Bwana ufike katika mwili wa kila mmoja. Bwana, katika akili, katika ufahamu, katika damu, katika mifupa, katika kila kiungo, waguse sasa, uwaponye Bwana. Chochote ambacho ni jina la ule ugonjwa, kwa uweza na nguvu yako, ondosha kila ugonjwa sasa Bwana. Na kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tumeponywa Bwana. Hakika na kwa halisi tumepona. Kwa hakika tumepona. Thibitisha hilo katika kila alo mmoja wetu. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Imekuwa. Jitazame we mwenyewe, kagua, utaona ya kwamba muujiza ukombozi wako umekuwa tayari. Njoo tuambie kile ambacho Bwana ametenda. Tumshangilie Bwana pamoja na wewe. Amen. Wanakwaya, karibu sasa tuweze kumwimbia Bwana sifa, wakati ambapo waliokuwa na miujiza yao wakija kutuambia yale ambayo Bwana ametenda. Haleluya.